Kabishwe. Lakini la pili kwenye hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Spika, niombe sana, ukienda kwenye migodi inayosimamiwa na Bariki, hizi tenda zote zinashughulikiwa na halmashauri, halafu wao wanasimamia kiwango na kulipa. Lakini kwenye geiti imekuwa tofauti, yani sisi ni watazamaji. Tenda watangaze wao, kusimamia wasimamie wao, wakiharibu waharibu wao, halmashauri inaanguka na hati chafu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, wazo lako hili kama litafanikiwa, tunakukaribisha modo ya kwanza uje uchukue Geita, kwa sababu ndiko kwenye miradi mibovu, na mpaka sasa mwezi wa 12 mwezi wa kwanza tumekataa kujadili bajeti mpya, kwa sababu bado tuna bilioni 8 na kitu kwenye halmashauri yetu na hatujawahi kuonyeshwa bakaa toka 2018 tunapelekwa kama wakokozi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ziara ya kwanza ianzie Geita. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kusema Watanzania wanaliamini bunge. Mimi ni mwaka wa 8 humu ndani. Kuna vitu vinakuwa vinazungumzwa tunaona kama haviwaumizi wananchi. Lakini kwa uelewa wangu mimi kama daktari wa akili, ninaona tunakwenda kutengeneza taifa la watumishi wezi. Kwa sababu wanalalamika kila siku swala la kikokotoo. Mimi sijasoma sana, lakini nikiangalia mtu anapata 30%, 70 unamtunzia, manake kama alikuwa analipwa mafao ya milioni 100, anakuja kutoka na 30 ndio akaanza kujenga kasoropo. Lazima niibe, kwa sababu najua hela zangu kule sitapewa. Hili ndio bunge, na nimemsikia jana na Mkoti, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Bwana Nchimbi ameeleza vizuri, amesema hapana, hakiwezi kuwa kilio cha kila siku na sisi tunajiwekea pamba masikioni. Ni lazima nyinyi mawaziri na serikali mkae chini mtafakari kama mnaweza kurudi kwenye 50% au tuone namna yoyote. Watanzania hawezi kuwa wanalia halafu na sisi tunazungumza mambo yale yale toka miaka 2-3. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Kama kuna tatizo tuambie, hawa ni watumishi wetu, vinginevyo hakuna mtumishi atakuwa mwaminifu. Nimebakiza miaka 3, ndio watoto wangu wamemaliza degree ya kwanza. Natakiwa ni staff nikajitegemee. Sina nyumba, niko kwenye nyumba ya serikali. Halafu naenda kupata 30%. Lazima niondoke na mzigo liwalo na liwe. Kwa hiyo ni vizuri tusijiwekee pamba masikioni. Tuone namna ya kuwasikiliza, na kama kuna uwezekano wa kuweza kutatua tatizo basi litatue. Na sasa hivi tukisimama kwenye majukwaa hakuna mtu anazungumzia mambo ya mabarabara tena. Watumishi wote wanalia. Wanazungumza swala la kitokotoo kila siku ni hayo hayo. Kwa ni vizuri serikali tukae chini na sisi kama bunge tuishauri serikali. Tuone namna ya kutengeneza furaha ya watumishi ambao wanakaribia kustafu na wale wengine ambao wana nia nzuri na serikali yetu. Kwa niombe sana viongozi wa serikali, ni lazima msikilize, na ninampongeza sana katibu mkuu wa chama kwa sababu naye ameliona. Nadhani sasa tukienda pamoja chama na sisi wabunge, na kwenye huu muda mzuri wa kwenda kurudi kwa wananchi, ndio pahala penyewe inabidi tukazie ili wananchi wetu, watumishi wetu waweze kupata amani na kuwa na matumaini na ajira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza swala la TARURA. Najaribu kuangalia, kwanza niwapongeze sana wabunge tulivyopitisha bajeti ya mwaka jana kuiongezea TARURA. Najaribu kuangalia kama tungekuja na wazo tena la kuongeza kidogo tu kwenye TARURA. Nadhani baada ya miaka 5 bunge lijalo wale watakao kuwemo humu ndani, TARURA itafanya vizuri sana kama TANROADS. Kwa hali ilivyokuwa kwenye barabara zetu, kwenye majanga yaliyotokea, TARURA amekuwa mkombozi mkubwa sana. Na nampongeza sana mkurugenzi wa TARURA. Najua kuna ofisi zingine tunaogopa mwenyekiti, hata Mheshimiwa Spika, wakisikia kuna mbunge yuko nje wanaanza kusema wakuda wanaingia, watu hao wanafiki. Lakini ukiingia TARURA, kwa kweli mkurugenzi huyu Mungu akuweke mahali, akupe maisha marefu, na hata kama ajira yako itakoma, mimi na kuombea Bwana Sefu kama huko huko, kwa kweli uongezwe hata muda. Nimechapia, unajua mimi Kiswahili usukumani kidogo, tuna shida ya Kiswahili. Kwa ukiingia ofisini kwake anakusikiliza, leo ukienda mpaka majimbo ya vijijini kama kwetu kuna rami. Hongera sana mkurugenzi wa TARURA, na tunaomba kama kuna chochote cha kuweza kuiongeza nguvu TARURA. Nadhani tumeenda vizuri na ushauri wetu, serikali imefanyia kazi vizuri, na hali zetu kidogo kule sio mbaya. Mheshimiwa, namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka Geita. Nina miradi inayofanya kazi sasa hivi inayosimamiwa na engineer 780. Halafu mhandisi ni mmoja, mradi mmoja uko kilomita 150. Niombe wizara, angalieni Halmashauri ambazo zina maeneo makubwa na miradi mingi, tafadhali sana tuongezeni maengineer kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kusimamia miradi yetu. Baada ya kusema kengele ya kwanza mheshimiwa. Bado, asante sana. Kwa hiyo niombe sana serikali, muone halmashauri ambazo ni kubwa ziongezeni watumishi. Huwezi kukagua miradi 780 hata wewe waziri umewekewa manaibu waziri wawili na makatibu wakuu watatu kwa sababu wizara ni kubwa. Halmashauri ina kata 50, halafu ina vijiji karibu 600, miradi 700, mtu mmoja unawezaje? Lakini hivyo hivyo hata wakaguzi wa ndani, halmashauri ya Geita ina mkaguzi wa ndani mmoja, miradi 780. Matokeo yake badala ya kukagua kuzuia wizi, tunakagua baada ya wizi. Kwa hiyo niombe sana mheshimiwa, ni vizuri mkatuongeza watumishi kulingana na ukubwa wa maeneo yetu. Niombe mheshimiwa waziri Mchengerwa, bahati nzuri umekuja mheshimiwa waziri. Naona mheshimiwa Simbachawene ungetuachia tusikilize. Mheshimiwa Mchengerwa umekuja. Nikuombe, nilishazungumza huko ndani. Nina kituo cha afya kinaitwa Nkome. Kila mwezi tunazaa shule. Kijiji kimoja kina shule 13, kina sekondari 5. Halafu bato zahanati inayozalisha watoto 400. Mnasubiri nini kutupa pesa tukajenga kituo cha afya? Nimeshaidiwa mwaka wa 4. Mheshimiwa waziri, usipokuja na majibu, wewe ni mshikaji wangu. Usipokuja na majibu, akiwa waziri wa afya Umi amekuja akaahidi, Nduganga amekuja akaahidi, nani Sirinda amekuja akaahidi. Hii ya mwisho, hii sasa swaga ya mwisho, na kutaarifu kabisa shilingi yako naandika jina leo. Kama hujaja na majibu ya kuniambia pesa inayoenda kata ya Nkome kwenye kituo kinachozahanati inayozalisha watoto 420 kwa mwezi, mzee leo naondoka na shilingi. Urafiki wetu utaishia leo. Najua kwa sababu una matatizo na mafuriko nyumbani, huruma ile ya Rufiji nadhani utaielekeza na kwenye jimbo langu ili wananchi wangu waweze kufurahia serikali ya Mama Samia. La mwisho mheshimiwa, tunazo vituo vya afya. Mlitupa milioni 470, mpaka leo hatujawahi kumaliziwa, kimesimama. Tusaidie sekondari vile vile, tusaidie ili tuweze kumaliza. Lakini halmashauri yangu ni mpya, mmetupa milioni 150 ya kujenga nyumba ya mkurugenzi, mmesimamia hapa hapo 150. Wenzangu wameshapewa 300, wamejenga. Uongozi wa shirika la Rural Development Organization RDO unawatangazia nafasi za masomo ya ufundi stadi kwa mwaka 2023 katika vyuo vyake vya RDO Mdabulo, RDO Ibanzi, RDO Mafinga na RDO Kilolo. Vyuo vipo wilaya ya Mufindi na Kilolo. Fani zinazotolewa katika vyuo ni kilimo na mifugo, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, ufumaji, useremala, ushonaji, umeme wa viwandani na majumbani, upishi, teknolojia ya habari na mawasiliano yani ICT, ujenzi, ufumaji wa mota, ufundi magari, ufundi bomba, nishati jadilifu yani renewable energy, uchomeleaji na matumizi ya kompyuta. Vyuo vina wakufunzi wa kutosha na miundombinu bora kwa ajili ya kumwezesha mwanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi. Vyuo vimesajiliwa na kutambuliwa na NACTVET. Kujiunga, unaweza jisajili katika tovuti ya shirika yani www.rdo.or.tz au unaweza kufika katika vyuo vyetu. Fomu za kujiunga zinapatikana vyuoni kwetu au unaweza pakua katika tovuti yetu. Vyuo ni bweni na kutwa. Ada zetu ni nafuu sana na ulipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba za simu 0757351837 au 0754670270. Mzazi, mlete mwanao kwa mafunzo mahiri ya ufundi stadi na malezi bora. RDO tunasema ufundi ni taaluma inayoishi. Lumilo Classic Hotel and Tours iliyoko mkoani Iringa ni hoteli bora kusini mwa Tanzania. Ni hoteli yenye hadhi ya kimataifa inayokupa fursa ya kupata huduma za viwango vya juu kwa ubora usiomithilika. Ukiwa Lumilo Classic Hotel and Tours utafurahia ladha nzuri ya vyakula vya kitaifa na kimataifa vilivyoandaliwa na wapishi mahiri, bila kusahau Lumilo Nasgole. Hiki ni chakula maalum kinachopatikana Lumilo Classic Hotel and Tours pekee. Lumilo kuna baa nzuri iliyosheheni vinywaji vya kila aina, vyumba bora vya vya kulala kulingana na mahitaji yako, kuanzia single room, standard room, royal room na suite room. Pia kwa shughuli mbalimbali kama vile sherehe, semina, makongamano, matamasha mbalimbali, Lumilo Classic Hotel and Tours ni sehemu sahihi. Usisahau huduma safi na salama ya parking kwa ajili ya ulinzi wa gari yako. Lumilo Classic Hotel and Tours inapatikana mkabala na stendi ya zamani ya mabasi ya Iringa. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali tupigie kwa simu namba 0785328686 au 0716511110 au unaweza kututembelea katika tovuti yetu ya www.lumilohotel.co.tz au unaweza kututafuta kupitia email info@lumilohotel.co.tz. Pia tunapatikana katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, andika Lumilo Hotel TZ. Furahia muonekano mzuri wa mji wa Iringa ukiwa Lumilo Classic Hotel and Tours Terrace. Karibu sana. Jiji la Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Uwapo jiji la Dodoma, sehemu pekee yenye hadhi ni moja tu, ni Midland Inview Hotel. Hapa ndipo sehemu sahihi na hapa ni kiwango cha kimataifa, kwani wageni wote hapa ndipo nyumbani kwao. Midland Inview Hotel, hapa utapata vyakula vya viwango, vyumba vyenye ubora wa kimataifa. Kuna aina ya vyumba mbalimbali kama vile suite room, superior room, deluxe room na single standard. Kuhusu vinywaji, tuna baa ya viwango na kuna garden nzuri ya kupunga upepo na free wifi, sambamba na ulinzi wa kutosha, bila kusahau swimming pool ya kisasa na michezo mbalimbali ya watoto. Usisahau tuna kumbi kubwa za mikutano na kumbi za kawaida. Hivyo mikutano, semina na vikao, umefika. Midland Inview Hotel ipo eneo la kisasa Ilazo, barabara kuu ya Dodoma Dar es Salaam. Tupigie simu namba 0763 25 55 50 au 0676 36 66 21, barua pepe midland023@gmail.com au info@midlandinn.co.tz, ama reservations@midlandinn.co.tz. Midland Inview Hotel Dodoma, jiji lenye hadhi, hoteli ya kiwango.